Hebu nieleze hilo feeling ya kutoka pale ulikuwa unalala chini kwa ile mattress tuliona. Nilikuwa na furaha mingi sana. Nilikuwa na furaha. Lakini sikulala. Jia furaha. Watu wamelala wakalala wakaamka bado niko macho. Yaani mimi naangalia nyumba natoa macho juu. Napeleka hivyo. Natoa akili narusha huko kwingine. Ai. Asema kama ni Mungu, wanatoa mtu mbaya. Na ni ukweli. Tuko family, my name is Kingori Wangeshi, and today I am excited to bring to you the transformation of the 14-year-old boy who was taking care of his family and raising his siblings, Jackson Tito. This is what you support, and the support of the other person did and has done for these families live. Right. Ni wewe ama ni nani? Ni mimi. Huyu ni Tito? Kaka umechange. Unasikia namna gani sasa hivi? Niko na furaha mingi sana. Hebu kwanza waeleze kwa nini hatukufanyia ile interview ya kwanza kwa nyumba. Kwa hii nyumba? Kwa ile nyumba. Kwa ile nyumba? Kwa hiyo nyumba? Hadi tukaenda kufanyia nje. Ni because of the space. Aya. Pia ni nafasi ya kusimama. Aya. Pia nyumba hapo nje unajua hapo kulikuwa wao uliona venye kulikuwa. Apige nini? Apeke operate na nini? Na kamera zile simama vizuri. Ndio maana. Sasa na pia hiyo nyumba ndani haikuwa na nafasi ya hizi vitu kusimama. Sasa hivi waeleze tuko wapi? Hapa tuko Tadora Phase 5 kwa Happy. Hapa ni kwa nani? Hapa ni kwa, yani waje niwaambie ni kama watu wengi wanasema ni kwangu. Sasa hii ndio nyumba yenye ni mpya. Yenye sawa tumepanga vitu. Sasa ndio watu wahamie. Waishi hapa. Mimi nirudi shuleni niende niingie bodi au wengine waingie shule. Tusonge na mbele. Very nice. Ulijuaje kwamba tumeweka story kwanza? Nilienda kwa after nimeenda kwa TV. Nikiwa TikTok nikaona Tuko. Nikiangalia pale na construction by Bazu. Nikaenda kwa TV nikasearch Tuko. Nikaangalia nikapata ziko. Nikapata watu wengi bado mfenye ziko zenye mmefanya. Ya naulizaje ile siku tuliweka story yako? Ulijuaje tumeiweka? Mimi sikuwa na habari. Bazuri alinionyesha. Akaniambia imeachiliwa. Hebu angalia kwa TV. Tukisaje kwa TV tukaipata. Kuipata. Hakuna kunini. Hakuna eti kusimama eti kusema bwana simu niingia after hii ni kama watu wako kwa hospitali bwana. Daktari akidunga huyu anaingia ni wakati unaongea kuna mwenye anapiga ukimaliza unachukua ya huyo. Walikuwa wanakuambia vitu kama gani? Walikuwa wananisalimia. Wananipea courage. Wengine wanatuma kitu. Wengine wananiambia watakuja kunitembelea na wengine wamenitembelea so far. So maisha ilibadilika hiyo siku. Ulifanya nini? Yani tutupe hiyo picha vile mambo maisha yako ilibadilika after that. Tukaenda kwa soko. Tukaenda tukanunua kila kitu. Furniture zote. Tukakuja tukaweka hapa. Tukapanga nyumba. Tena sisi kuipanga nyumba. Nililala hapa siku moja. Tena mimi nikaingia tena nikatoka. Sasa kutoka ukaenda wapi? Nilienda tukakaa kwa Bazu tukasukuma. Tukaenda kwa jamaa anaitwa Saboy. Anaitwa Saboy Bras. Saboy Bras tukaenda tukaongea naye. Kuna chenye alitoa. Hiyo sisemi. Siri yako. Akanishonea suti yenye mimi nimevaa na bado kuna nyingine. Very smart. Very nice. Akashonea pia Bazu siku hizo anaitwa ya gawana. Then akasema sijui mimi kumbuke after nitakuwa kila mwisho wa mwezi I should be paid. By who? By Saboni Bras. Nitakuwa nitakuwa na pokea mshahara kama wafanyikazi. But nitakuwa kama mkubwa wa hiyo nini yake.
Ni brand ambassador. Okay. Kuna swali ningetaka tujibu ambalo watu wamekuwa wakiuliza pale kwa comment section. Wanasema tuliweka namba ya your mom. So wanaona kama wanaweza ogopa kutuma kitu pale. Nani ana control hiyo simu? Mimi ndio niko na simu. Siku yenye tulianza hii kitu, nilichukua ID ya mom, nikaenda nikachukua line, nika register na ID yake. So line ni mimi ndio niko nayo. TikTok utapata jina yangu. WhatsApp kila mahali, Facebook jina ni yako. Lakini M-Pesa jina ni ya mama, lakini mimi ndio niko na simu. Wewe ndio uko na pin. Mimi ndio niko na hiyo pin. Hadi nikimpea simu nimwambie angalie. Kwanza ataniuliza na pin. Okay. Wakati mlihamia hapa na mkanunua tu vitu kwa nyumba, hiyo siku yenye ulilala hapa, hebu nieleze ile feeling ya kutoka pale ulikuwa unalala chini kwa ile mattress tuliona. Nilikuwa na furaha mingi sana. Nilikuwa na furaha lakini sikulala. Je, furaha? Watu wamelala wakalala wakaamka bado niko macho. Yaani mimi naangalia nyumba natoa macho juu. Napeleka hivyo. Natoa akili narusha huko kwingine. Asema kama ni Mungu wanatoa mtu mbaya. Na ni ukweli. Wale watu wote ambao wamekushikilia, wamekusupport, wamekutembelea, wengine naona hata wameleta shopping, utawaambia nini? Nitawaambia asanteni sana. Mungu awabariki na awape neema. Kuna watu pia walisema, in fact hata nafaa kuwa nikisample hizo comments. Wanasema kwamba wewe ni mdogo lakini akili ni mingi sana. Ishikoki. Wacha nikwambie ukipitia shida, kama wewe ni mjanja, lazima ufikirie. Na ukiwa bado hata kama wewe hauna shida, hata lazima ufikirie. Nisipofikiria, ningekosa kufikiria what happens. Singekuwa hapa nao. Ukweli. Shule zingefunguliwa na singeenda. Lakini because nilifikiria nikakaa chini. Na wote amnya. Hebu tueleze kuhusu process yako ya kurudi shule, kuingia shule. Process yangu, venye tulienda kwa Senator Tabitha. Tulienda nikamweleza mambo ya shule. Tabitha Mtinda. Nikamwambia nataka kuingia shule inaitwa Visa Hosho. Akapigia PS. Na PS mali yako na mrudie shukrani. PS wa masomo. Okay. Akaongea na head teacher anaitwa David, Principal David Omondi. Wakaongea hakukuwa na nafasi tulikuwa tumeenda. Lakini kesho tukaambiwa kesho tuende shule. Tukadimitiwa, tukapewa PB. Tukapewa next week Tuesday ndio napaswa kurudi shule. Tukapewa PB ya kuweka mwenye anataka kulipa school fees. PB iko na iko sawa. Sasa wewe ni mwanafunzi wa Visa Hosho. Comprehensive school. Unasikiaje? Niko poa kabisa. Ndoto imetimia? Ni sasa nitakuwa naenda. Tamu ikifunga nakuja. Sabode. Nilija bode because sige make day school. Ukimake day school ni iko higher than boarding. Boarding pa here yote time zote ni 70. 70,000. But per day ni 85. So ukaona uende boarding. Na nikakubalisha nikamwambia nina viatu nimenunuliwa. After that tukakutana na MC anaitwa Heo. Wajiru akanunua uniform. Yeye ndio alinunua. Nikamshukuru. Tukatoka hapo tukarudi tena kwa Senator jana. Tukaenda kwa World Scout Parliamentary. Nikapewa nguo za scout. Nikamshukuru. Sasa tukatoka hapo tukakutana na Obina na Msia. Tukaongea then ndio tukakuja home. Nilikuona pia ukikula nyama. Ulikuwa unakula wapi? Ilikuwa kwa hotel ama ni? Niliona ka video. Kwa ofisi kama sikosei. Ilikuwa ofisi ya Joseph, anaitwa Joseph, bado tugeenda kwake leo. Mwenye hii simu iko hapo chini. Ndio alikuwa alipiga after, ilikuwa after tumetoka.
Sijui is it a Citizen? Hiyo siku nilitoka. Ndio tulipitia kwake. Tukakula nyama. Alisema wacha kuja kula nyama. Nikaenda nikakula nyama. Nikasema ni asante. Sasa mambo ikabadilika. Jana ndio tulikuwa tumeagana saboni. Tukaendea suti tukachange. Then ndio tukaenda kwa World Parliamentary. Sasa leo pia tumepaswa tuende kwa bado huko kwa senator. Tunakutana PS wa education. Tuongee na yeye 2-3 mambo ya shule. Then tumalizie hapo. Then kesho ukitaka senator kwa hapa. Anakuja kutembelea. Wakati tulikuwa tunafanya interview, ulikuwa unajua haya mambo yote yatafanyika hadi una I did know. I did. Sikuwa najua mimi. Sasa hivi maisha iko namna gani Tito? Maisha sasa iko shwari. Maisha inaenda hata uso iko na furaha. Sasa hii at least tunaweza ona una smile. Unajua watu hawatu kusupport financially forever. Mko na mpango gani? Tuko na mpango ya kujenga. Na after tumekutana na anaitwa nani? Anaitwa Binadea. Wamesema wanapanga. Watakuja hapa. Wapange tuende Kitui Stadium. Tupige show huko. Tutafute pesa ya kujenga. Then after that wajenge wa complete. Na siku ya kufungua nyumba. Mimi senator tunapaswa kuwa hapo. Na kama inawezekana si mwenye Kenya anapaswa kuwa hapo. Unamuinvite pia? Namuinvite. Joe alikuwa amesema in case apate nafasi atafika huko. Kitui? Huko. Then kama tunateremka tumaliza show. Then tuingia kujenga. Tukimaliza tukifungua nyumba hakuwa hapo. Then that kazi ishe. But kuna announcement alikuwa amepeana lakini naona si kama sitapeana. Hiyo tutajulia huko mbele ikitimia. Ulijua kwamba story yako itaenda viral, yani iko kila pahali? Mimi nilikuwa naona tu ni watu watajua ndio mwenye atatuma, mimi siko najua itaenda viral. Kutoka hiyo siku kama kuna mtu amechoka wachana yani simu throughout. Huyu akikata kuna mwenye anatuma mla chatu akiongea na chatu ukiongea. Kuna kazi mingi. Kuna zingine zimetoka nje nchi? Ziko. Kwa WhatsApp zenye ni mingi ni outside Kenya. Sasa umekuwa celebrity. Na nikuulize hiyo, unajua celebrity ni kitu inakupeleka status fulani. Itaathiri venye unasoma na vile umekuwa ukihandle your brothers, your familia? Yes, affect. Hii ni ya sasa. Ikitoka hapo ni shule, masomo tusome. Hiyo akili itakuwa huko. Hiyo itakuwa ya shule. Sasa tutaweka hii ingine kando, tuingie shule tusome. Na kama ni familia ikuwe familia. Na hiyo sasa ya celeb kwanza tutaweka kwanza. Tukiwezi beba maji na bado natoa makamasi. Lazima ubebe maji ama utoa makamasi. Awais young man. Wasema tangu chozi utachoka bwana. Hiyo example imenifurahisha. Hali ya your mami ya afya ndio ilikuwa inasumbua wakati ule, mlifanya nini? Alienda hospitali. Wakaongea na daktari. Kuna wenye waliongea. Sasa kwa sasa ako fine. Haya, kuna watu pia wanauliza, yes, Tito ameenda boarding school na Tito ndiye alikuwa anaangalia watoto wao. Au watoto wengine masomo namna gani? Masomo yao ndio tunaenda kupanga kesho, leo na bwana Bitok. Ni PS. Ndio tunaenda tupange na yeye. Pia wao wanaingia shule wasome. Okay. Life iko aje sasa since hiyo siku? Life iko sawa, yani life
Umesikia life iko tamu. Life iko smart sana. Ni nini imebadilika? Haikuweko hapo awali, lakini sasa at least unaweza ipata. Sahi, ninaweza pata time. Ninaweza cheza, ninaweza furahia. Ninaweza kaa pia na familia yangu kidogo, tukae tuongee tucheze. Ninaweza furahia. Hiyo time unaona iko, lakini sahi iko. Naweza hata kama ni kucheza naweza, kama ni kufurahia nifurahie, kuenjoy ni enjoy kwa sahi. Kuna swali sitaacha kuuliza. Wale watu wa nyumbani kule wamekupigia simu? Umewasiliana na wao? Sijawasiliana na mmoja yote. Hakuna mwenye nimewasiliana naye. Niko nimetulia. Hawezi wasiliana na mimi because wenye wameona inaitwa nini, wameaibika. So mtu hata kama ameaibika haizi fanya, haizi piga simu achachane naye. Okay. Wacha niangalie hizo comments kidogo kidogo kwa story yako. This boy is meant for greatness. God will provide a way for him. I think this boy can handle responsibilities better than her mother. 14 years with a brain and personality over 40 years old. No child should have to work like this. This child has a calling of God in his life. Protect him at all costs. God, hiyo ni maombi. This is heartbreaking. Kiongozi wa kesho huyu kijana. Tumalizie, wacha tuchague tu randomly tusome moja. This one, Susan Achendo. A very composed boy. Let's stand with the boy. They have stood with you, haven't they? Utawaambia nini hawa watu wote? Nitawashukuru. Mungu awabariki, awaongozie siku, aendelee kusaidia watu. Ukivaa suti na sasa hivi unahisi namna gani? Wakati ule watu walicomplain tulikuweka kwa nje ati hauna sweta. Unahisi namna gani ukiwa umevalia suti? Nasikia furaha. Ni kama nimetoka huku nimeenda nchi zingine. Ni kama uko nchi nyingine. Alright. So Tito, we ukirudi shule, ndio usome kwa bidii. Si unaona Mungu anaweza kuja kwa njia yoyote. So mambo ya masomo ya future na nini hiyo isikupe stress. Wewe enda usome, fanya kenye iko mbele yako kwa for now, si ndio? And all the best. We are very proud of you as Tuko family, and thank you so much Tuko family in Kenya and around the world for standing with Tito Jackson. Mama Tito. Yes. Habari ya leo? Mzuri sana. At least leo ni tofauti na last time. Yeah. Tueleze maisha imebadilika namna gani, but before tueleze vile maisha imebadilika, ulienda hospitali, afya yako iko namna gani? Nilienda hospitali. Nikaona daktari, kanitibu, kanipea dawa. Na nikaendelea na kunywa, kwa saa hii niko sawa. Yeah. So tumbo haisumbui? Yeah. Na unaweza kunyonyesha sasa? Yeah. Utaambia nini wa Kenya ama watazamaji wale wali watch hapa Tuko, waka watch Tito Citizen na kwa mitandao, utawaambia nini? Nipea shukrani na niseme Mungu awabariki. Juu mali wamenitoa singeweza. Juu nilikuwa nimeulizwa mambo mingi ni kijana yangu na sikuwa na uwezo. Lakini Mungu ametenda na Mungu awabariki sana na waongezee kabisa. Yeah. Tueleze hayo mabadiliko. Pigia mtazamaji picha ya mabadiliko kutoka pale mpaka hapa vile mko sasa. Mabadiliko yenye iko wakati nilikuwa huko, hata mattress ni kupewa ni watu yenye ilikuwa imezeeka, hata bed sheet. Lakini kwa saa hii najifunia, saa hii ni kitu inaitanishwa na mimi. Na nikaa nyumba ya mpya. Hata ingizi baridi, inyeshi. Ya na iko na stima. Ya. Ile haikukula kuko stima? Kuko na stima, maji kuko nayo. Kijana wangu venye anasema shida ya mgongo, ende alikuwa anabeba maji. Imagine. Yeah. Alikuwa anabeba maji kwa mtungi akiwa na shida ya mgongo. Yeah.
Hiyo shida ilipotokana wakati niliwacha ushago. Ndio nilipata hiyo shida ya mgongo. Sasa tunaona kuna kitanda. Kuna kitanda. Niko na kabadi ya kuweka chakula. Ya kuweka vyombo na ni radio ya hiyo kijana. TV ukiwa waendi kwa wenyewe. Walikuwa wanaenda kwa wenyewe? Walikuwa naenda kwa wenyewe kuwatch. Sasa anaweza rudi hata saa 4 saa zingine na waendea. Lakini sasa hiyo waendi. Hata nikienda na wapata tu wako kwa TV. Nashukuru Mungu sana. Sasa unapata usingizi? Kabisa. Nalala kabisa. Si wakati nilikuwa niko nimelala nimejifunika blanketi lakini niko kwa baridi. Nimeongea na Tito na nikamweleza kwamba watu watatuma pesa siku zote. Kuna pahali itafika waache. Nyinyi wewe umejipanga aje ili ufanye kitu na ni nini ndio uwe unapata pesa uweze kulea watoto? Kwa sababu unaona hata Tito ameenda shule. Nimejipanga sasa wakienda shule tafuta mahali niweke kama ni kazi kama kuuza waru ama nyanya hivi ama nguo kama viatu. Ndio niendelee kupata kile kitu tuseme hiyo kitu kidogo tu nasaidia watoto tu. Kuna watu hawa understand kwa nini mlikuwa kwa ile situation kwamba ni Tito analea watoto. Unaweza waeleza? Yes. Situation hiyo ilifika last year mwezi wa 7 ndio nilipata kusikia mwili haiko sawa. Mpaka hii mwaka mwezi wa tuseme mwezi wa 9 ndio nilikuwa sasa niko na kanafu kidogo. Sasa naweza toka nje nikayapo kwa mlango mali nilikuwa nikakaa nirudi kwa nyumba lakini kazi singefanya sikuwa na hiyo nguvu. Sasa hapo ndio Tito alikuwa ameona kwake imekuwa ngumu sana. Sasa naweza toka aenda kusenya maplastic, mitungi, mepasuka, karai, machuma anauza. Sasa naona anakuja napikia brother zake. Anaweza niamshe nikule namwambia hata sisikii kukula. Mtoto wangu tu anakaa chini analia namwambia usilie. Tutulia. Mungu atatenda. Akaniuliza mama Mungu atatenda lini? Namwambia usikufe moyo. Siku moja Mungu atatenda. Nitapona tu. Lakini kwa leo Mungu ameshatenda. Sasa unajua mimi niko hapa niliwapelekea habari. Na kuna vitu pia wao walisema ningetaka nikuambie na nikuulize maoni yako kuhusu hayo. Wakasema sasa si umeenda hospitali umetibiwa. Enda hospitali tena upange uzazi, family planning. Utasemaje kuhusu hayo? Hiyo nimeshaenda na hiyo nimemalizana nayo. Very nice. Sasa utafika mtoto atafika miaka 3 uende tena? Hapana. Hapo siko tena. Umeona maisha inaweza kukalia? Ilikuwa imenikalia kabisa. Ongelesha Bazu, watazamaji wa Tuko na watazamaji wa Citizen. Huko ndio niliona Tito akiwa after tumefanya interview. Utawaambia nini watazamaji wote? Ya kwanza naweza shukuru Bazu sana na Mungu ambariki na mpe hiyo roho ya kusaidia. Juu kama sio yangefika kwa hiyo nyumba hata singekuwa hapa. Na Mungu ambariki sana. Alita watu wa TV na ingine sinikumbuki. Hii yetu ni Tuko. Hii Tuko. Sasa wote wamekuja. Wamechukua hii nini shida yangu na wamefikisha hapo. Na washukuru sana. Na waendelee hivyo. Siku zote. Haya sasa ingekuwa kama hatukuja tukafanya interview. Saa hivi maisha ingekuwa namna gani? Ungekuwa wapi? Mimi ningekuwa pale pale tu. Juu sikuwa na uwezo. Juu nilikuwa nimefikiria kupona nirudi tu kwetu. Juu hata nilikuwa nimepigia madhe. Hata kama ni ile kuku yake tu niuzie nipate kafea tu nirudi. Nibebe watoto tu nirudi na wao. Juu maisha nilikuwa imenifikia mwisho. Kama mama, ni maneno gani utaambia Tito kutoka kwa roho yako? Maneno yenye nimwambia saa hii
ni kumwambia sai akuwe free na endelee na masomo venye alikuwa naipenda. Kama wakati yako sikuwa na anything, endelee na hiyo bidii ya masomo na endelee kabisa. Juu ni wakati wake asome, juu wakati mwingine nakuja ndiyo itakuja kumsaidia. Yeah. Okay. Nafikiri tufikishe hapo. Yeah. Tunawatakia kila laheri sisi kama familia ya Tuko. Maisha yenu yanawiri. Yeah. Na vile huwa tunasema tunabadilisha maisha na tunabadilisha story yenu. Amina. Inakuwa mzuri. Amina. Yes. Atuwe unajulikana kama nani? Unanijuanga kama Ephraim Bazu pale kwa TikTok. Ama kwa Facebook ama YouTube. Bazu. Wewe ndio ulitumulikia Elizabeth Nzisa. Na umetumulikia Tito. Sasa tumeona umemhamisha. Nimemhamisha. Of course through support yenye watazamaji wamewasupport nayo. Kwanza kabisa wewe unafanya kazi gani? Mimi kitu ya kwanza I'm a businessman. Nafanya biashara tofauti. Niko na bakery. Na bado na dealing na ice cream. Kwa mitaa hivyo. Na bado niko na hoteli. Lakini masaa zangu za usiku mimi naenda ground. Huko manini ghetto. Wacha hiyo tuachie hapo kwa sababu ninataka kuketi na wewe pahali tuzungumze story yako sasa. For now wacha tuzungumzie Tito. Tuambie kuhusu transformation na kuhama kwake ukahamisha hapa. Kazi Mungu alifanya. Na hawa Kenya walifanya kazi. Na venye walifanya kazi Mungu naye Mungu akatangulia wa Kenya wakafanya kazi na sisi sasa tukakuja tukafanya kazi. Niliona vizuri mwanzo ni watafutia nyumba mahali pazuri sababu huyu kijana nataka aende boarding school ili apumzike hizi majukumu zenye amefanya tangu akiwa mdogo. Nikaona kwa maoni yangu huyu kijana nikimpeleka shule public hapa alafu akae na watoto bado ile kazi hatutakuwa tumempumzisha. Sasa nikaona ni vizuri huyu mtoto tumpeleke boarding school mahali ataenda kupatana na watoto wengine wa matajiri kabila yozote. Sasa aungane na watu wote, sasa akuwe Mkenya. Sasa nikaona nitafute nyumba hapa mahali gated. Mahali gated ili huyu mtoto hatakuwa na anazurura gongo na gari ama gongo na pikipiki. Juu kama kutoka kule juu mpaka kule chini ni kitu 1 kilometer na yote ni gated. Hakuna kona ati mtoto atatoroka aende ndani na hakuna movement huku ya magari ama pikipiki. Hizi gari unaona huku ni za watu wenye wamepaki gari zao. Kwa hivyo ni gated ndani. Ndio sababu nilikuja nikawatafutia nyumba mahali hapa. Nyumba ya kwanza walikuwa wanalipa 1800. Ya kwanza walikuwa nakaa ilikuwa ni 1800. Hii yenye tuliwapata walikuwa wanalipa 800. Hii sasa umewapanga namna gani? Hii nyumba nimeipanga na 4000. But hiyo 4000 kitu ya kwanza nimefanya nimeng'ang'ana hii nyumba ilipo mwaka mzima. Imeshalipwa mwaka mzima, kwa hivyo hakuna mzigo watakuwa nao. Yote 4000 nikakuja 48. 48,000 hiyo tumelipa. Stima iko hapo ndani, maji iko hapo ndani. Kwa hivyo sasa kwa saa hii mtoto aende shule. Akienda shule wengine watakuwa kwa equal. Bazu, umepanga kumentor Tito namna gani? Manake he's very young. Amepokea tu pesa. Unapanga kummentor namna gani? Unajua kitu tuongee ukweli, ile inaitanga ukweli. Pesa ya mchango ukipea mtu mwenye ana akili imsaidiangi kweli, imsaidiangi hata kidogo. Kwa sababu nimefanya hii kazi kuchangishia watu hapa na pale. Na so far for now Kenyans wamechanga
1.6 million. Wow. Ile pesa imechangwa na Wakenya. Na Tito ni mtoto mzuri na mtoto ananisikia. Kumanage kwangu kwenye nilikuwa nataka ni manage. Nilikuwa tununue shamba huku Kambani. Tutafute shamba hata kama ni ya 200,000. Alafu tujenge nyumba yao. Hii mwaka ikiisha venye imelipwa waende kwao. Very nice. Sasa hapo kwa shamba watalima, utakuwa utafuta waneka, utakuwa umewavukisha. Na nitakuita hiyo interview utaifanya. Yes. Tukuwe na shamba yao na wakuwe na nyumba yao. Mahali pale hawataifukuzwa na pako na title deed. Alafu sasa kuna hii naambia watu waweke pay bill kwa ya school fees. Nishaongea na mwalimu wa Visaoshwa na board. Nikawambia pesa yote itatumwa mahali pale. Wani promise itasomesha Tito mpaka form 4. Sema grade 12 kama grade 12. Sababu mwaka sahi Kenya tunalipa 70. Sema 74,000. Ile pesa inalipwa 1 year na next year 74. Na najua Wakenya wengi watachangia kwa hii pay bill. School fees. Shule. Sasa mimi ningeambia watu tukilipa shule hiyo pesa hata ikizidi itampeleka mpaka pale. Very nice. Amalize vizuri. Wow. Sasa huyu kijana juu yeye nilileta kwa mtandao. Nikimsukuma kwa elimu, elimu imuingie. Kutoka hapo atakuwa mtu mzima, atajisukuma kivyake. Daraja wamevuka. Hivyo ndivyo mimi naweza sema. Thank you very much. Sasa tukimaliza pale wakuwe kwa nyumba yao na watoto wao pale wanasoma. Itakuwa vizuri. But for now, this time, kwa watoto wadogo, hawa wadogo sasa wao, nataka kesho waingie shule. Public school hapa. Wataingia wakiwa 3. Hiyo pesa niko nayo. Okay. Nataka ninunue uniform, ninunue vitabu, na tulipe shule, watu wajoin shule. Mama saa hii hatuwezi mpanga. Kwa sababu mama amejifungua juzi. Ako na mwezi mmoja. Sasa saa hii tukisema tumweke kazi hata waweza juu mtoto ananyonga. Lakini tumeona kuna kiwango nimetenga yake ya biashara ya kibanda. Okay. Akinyonyesha mtoto afikisha miezi ngapi? 3. Miezi 3. Kuna kiwango atahitaji kama 80,000. Aike kibanda. Apike githeri na apike akatakate mboga. Ndio sasa aweze kulewa, kuchukua responsibilities. Lakini tumeona afya yake pia imeimprove kabisa. Nilimpeleka hospitali. Alright. Nilimpeleka hospitali. Na najua mama wengi walinipigia simu. Vile mama alikuwa anataka hiyo kitu tushafanya. Ametuambia. Nimemuuliza kwa sababu unajua ni concerns za Wakenya watazamaji and their genuine concerns. So usiogope kusema kwamba ameshaingia kwa family planning. Ametueleza. Ni lazima ningemuuliza kwa sababu niko hapa kwa sababu ya maswali ambayo wanauliza. Wakenya wamekuwa wakiuliza. So thank you so much Bazu. Asante. Please mentor the boy ndio wasonge vizuri. Asante. Tumeshukuru pia. Na tumeshukuru pia for your honesty. Even kuquote figure, kuna watu wengi hawezi fanya hivyo. Kweli. But it's also good pia wajue, yes, the little that I contributed ili badilisha maisha. Thank you so much. Hata bado nikwambie. Kuna mazuri na kama. Hatuwezi vitangaza for now. Kwa sababu hatujui kama ni ukweli ama ni uongo. Thank you. Nawaambia watu wako wanifollow. Social media zako by the way. Social media zangu naitango Ephraim Bazu. TikTok naitango Ephraim Bazu. Na kwa Facebook naitango Uncle Ephraim Bazu. Na kwa YouTube naitangwa
Ephraim Bazu Papa. Thank you. Ukinifollow pale niko na logo ya Earth na jiwa hapo juu. Hiyo ndio social media zangu. Thank you so Follow much. me guy. Yes. Nashukuru. Asante. Tuko family, through the help of God, this is your doing. You have transformed a life and the lives of these family members. Tito now is going back to school. He will not be raising his siblings. He will be studying as he should be. Thank you so much for your commitment, support, and always transforming these lives. My name is Kingori Wangeshi, and this has been an episode of My Story. We are transforming lives. Thank you.